Roma Sava, Roma Sava, Samani Tara. Mila Samani. Asante sana. Mimi mtana mbana nimekuja kwako. Nina shida mimi. Akaunti yangu sasa hivi imepoa, haiendi. Tatizo lako dogo. Sijui kama tatizo ni nini. Akaunti yako haiendi. Nisaidie tafadhali mtaalamu wangu. Nisaidie. Ni kweli. Ni kweli. Nakuona unajitahidi sana kutuma vitu zako, lakini nikiangalia hapa haziendi. Pole sana kijana. Pole sana, tatizo lako dogo. Unajua makosa yako ukiangalia hapa. Ulikuja ukabadili jina ghafla na utaarifu mafans wako. Sasa hii itakulazimu urudi nyumbani, alafu katafute sehemu nzuri ambapo kuna manyasi, uambie mafans wako kuwa umebadilisha jina. Hapa nikiangalia mwanzoni ulikuwa unajiita Koyote, lakini sasa hivi unajiita Kayape. Sasa na kutuma, nenda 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 kuambia mafans wako. Hello my fellow people. Naombeni muendelee kunifuatilia YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Nimebadili jina kutoka Koyote. Sasa hivi najiita Kayape. Kila mahali utanipata Kayape official. YouTube Kayape official TV. TikTok Kayape official, Instagram Kayape official, Facebook Master Kayape. Tafadhalini, naombeni muendelee kunifuatilia. Asanteni.